Na huku kama bodi itazembea, wala tutakubali kukaa naye. Tunataka wakulima, tumeshapanga serikali, kila mkulima apate pembejeo kwa wakati na alime, tusimamie masoko, mkulima apate fedha, minada isimamiwe, fedha iende. Na kwa utaratibu huu, uwezo kama miezi unasubiri hela na wala hakuna malipo ya pili. Fedha simenunuliwa hapa leo. Aliyekuja na hela keshi analipa. Ukiduka mkulima unampa zote. Tumeshamalizana na mkulima. Hakuna malipo ya kwanza wala ya pili. Hiyo. Lakini sasa tukasema tukawa tunateta na mheshimiwa waziri na makamu mwenyekiti wa bodi na mkurugenzi, tukawa tunaangalia tulivyofanikiwa kule Kagera. Wao tukuanza msimu, tunaanza wote msimu ujao. Msimu huu tulianza kidogo tu kwa kuwaruhusu, baki wanunuzi walikuwa walishakata tamaa, viwanda kitaka vifungwe kwa sababu hawakupata bidhaa. Tukasema tukipeleka mnadani, wewe njoo nunue. Chot, una mashine yako, una shida. Na kama kuna AMCOS wanataka wasage wenyewe, mashine nenda mashine yote. Nenda kwa Bwana Juma, nenda kwa Ngonyani, nenda kwa Komba. Kasage, lipa, gharama, nenda. Kiwanda kitafanya kazi. Na tunajua huku chini kuna vitu vinaitwa CPU. CPU, eh? Ziko CPU za ushirika, ziko CPU za mtu mmoja mmoja, lakini hazitoshi zote hizo. Kwa AMCOS, ukisha vuna wewe mtu binafsi, AMCOS wewe utasema jamani, lazima tuiprocess kwanza kwenye CPU. Nenda CPU yoyote, iwe ya mtu binafsi au yako ya ushirika, ili mradi una process kwa haraka ili upeleke sokoni. Kwa CPU zote zitafanya kazi, hata ya mtu binafsi itafanya kazi. Tukishauza kawa yetu, haturuhusu kuitoa nchini ikiwa na maganda. Haitoki nchini bila, yani kila kitu process zote zitakuwa ndani ya nchi. Maana yake hapo nini? Viwanda vyote vitafanya kazi. Viwanda vyote vitafanya kazi. Lakini tunatambua tuna wawekezaji wakubwa. Hapa mkoani Ruvuma tuna shamba la Songea vijijini. Songea yule bwana Vivu, yule tutashirikiana naye vizuri kabisa, tutamwandaa utaratibu wake mzuri kabisa, na inawezekana pia na soko analijua la uhakika, atasaidia pia hata kujua bei ya kahawa. Hatuna shida naye, tutamwandaa utaratibu mzuri, hatumbani katika hili, tunamwekea utaratibu kwa sababu yeye ni mwekezaji na amelima kwa kiwango kikubwa, atatusaidia pia kutupromote, atatusaidia pia kutafutia masoko ya nje, tunaweza tukapenetrate wenyewe tukapeleka hata nje. Hata nyie mnaweza kumtumia yeye kujua soko liko wapi. Nunua kwenye mnada, muulize afifu, wewe unauza wapi? Marekani, twende na mimi na mzigo wangu. Atakwambia bwana, nina jamaa Mwanga, kuna bwana Komba huko atakuja kuuza na yeye, ana kilomia. Atatusaidia pia. Na kama kuna mwekezaji mwingine mkubwa, wasiwe na mashaka. Tutawaandalia utaratibu mzuri. Kila kanda itakuwa na eneo la kufanyia mauzo. Kagera itakuwa ni kituo cha mnada. Na kwa kufanya hilo, hakutakuwa na tena na mkulima wa Kagera kukimbiza kahawa kupeleka Uganda. Siku ya mnada, Mganda aje tu Kagera, apite mpakani kwa taratibu, aseme anakuja kununua kahawa, tutamruhusu, tutamsindikiza kuja kununua kahawa. Sisi hatupe hela yetu. Huku Mbinga ni makao makuu ya kanda ya kilimo ya uzalishaji wa kahawa. Mnada utakuwa Mbinga. Hakuna sababu ya mwana Mbinga kukimbiza kahawa na Magoma kwenda Malawi. Siku ya mnada iwe wazi na mtangaze a week before, mtu wa Malawi aje, apande meli, tena tumeshatengeneza meli, aje. Aje anunue kahawa apeleke kwao. Na kwa kufanya hilo sasa, bei ya mnada huo kila mmoja ataijua siku hiyo hiyo. Viongozi wa AMCOS mtakuja, kila mmoja anajua na kilomia zake, anasikiza bei ya kilomia yake. Ikisha tamkwa tu 2000 anazidisha mara 100. Anazidisha mara ngapi? Mamia kwa sigunia
kilo, kila gunia lina kilo 100. Kwa hiyo anazidisha, zidisha hivyo anapata hela yake. Na huku ana orodha ya watu wake kutoka pale kwenye kijiji chake Unyoni. Majaliwa kilo 40. Sinani Ngonyani kilo 100. Kwa hiyo anazidisha ile 2000 mara 40, 80, 80, 90. Bas, siku ya mwisho unaoja kugawa hela zao tu. Tusipofanya hilo hakuna uwazi kwenye biashara hii. Na watu sipofanya hivyo kila mmoja atalalamika kwamba ushirika sio wa nani. Kanda nyingine ni Songwe. Watu wa Mbozi, kama kuna jirani huko, jirani jirani, Rukwa wapi wapi, kwa sababu uzalishaji ni mdogo lakini Mbozi ni mkubwa, watakuwa na kituo pale. Bodi itasimamia minada hiyo. Bodi ya kahawa Tanzania itasimamia minada hiyo kwa ushirikiano wa karibu na chama kikuu. Mbinga, bodi itasimamia minada na chama kikuu kitakuwa pale kulinda maslahi ya wanachama wake, amkozi wake. Mwisho wa kipindi hiki ndo mwanzo wa vipindi vingine. Usisahau kusubscribe Ngwenja TV na kutufollow katika Instagram yetu Ngwenja TV, lakini katika Twitter Ngwenja TV 1. Bye bye.